police to protect their rights. Jiji la Nairobi siku ya Jumanne lilishuhudia ulinzi wa hali ya juu, huku maafisa wa usalama wakishika doria maeneo tofauti ya jiji, hasa nje ya jumba la KICC ambako Rais William Ruto kwa mara ya kwanza alikuwa na hafla ya umma Nairobi nje ya ikulu tangu maandamano ya Gen Z. Shughuli za kawaida zilionekana kurejea jijini licha ya hofu ambayo iliyokuwepo hapo awali kuhusu maandamano. Vera Mora na taarifa hiyo kwa kina. Maandamano ya Occupy Parliament iliandaliwa na kizazi cha Gen Z mnamo tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2024, Rais William Ruto hajaonekana kwenye hafla za umma za mara kwa mara ilivyokuwa kawaida yake. Ila Jumanne alipotokea, usalama uliimarishwa katika barabara zote zinazoelekea jumba la KICC. Toka barabara ya City Hall hadi bungeni, maafisa wa polisi walilinda doria na kukagua magari yaliyopita. Lakini baada ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kufichua changamoto zake za kufika kwenye hafla hiyo ya KICC, vizuizi vingi vya barabarani katikati ya jiji viliondolewa. I didn't find it easy to come in here this morning for various reasons, one of which was the barricading of the route to KICC. But I must thank the organizers for having brought it to KICC, because if it was a state house, Mr. President, it would even have been a little harder. The reason is simple. Our country is at a crossroads. Vizuizi vya barabarani vikiwemo vile vya barabara ya bunge viliondolewa kuruhusu wananchi kutumia barabara hiyo kwa mara ya kwanza tangu maandamano ya tarehe 25 mwezi Juni. Yote yalianza siku moja kabla ya kufanyika kwa maandamano ya kuingia bunge. Waandalizi wa hafla ya amani iliyopangwa kufanyika kwenye hoteli ya Radisson walikataa kuwa wenyeji wa ziara ya Rais Ruto kwa vile kizazi cha Gen Z kilikuwa kimeapa kuandamana kwenye hafla hiyo. Alipojitokeza hadharani kwa mara ya kwanza katika kanisa la ACK Nyahururu mnamo tarehe 23 mwezi Juni mwaka 2024, washirika na makasisi wa ACK walilazimika kupanga foleni katika vizuizi vya usalama vilivyowekwa na polisi, ambapo ukaguzi mkali ulifanyika huku wanawake wakilazimika kutoa mikoba yao kwa ukaguzi. Kisha alihudhuria ibada nyingine mnamo Jumapili tarehe 30 Juni katika kanisa la Lord Gorian Pefa huko Kilgoris, County ya Narok. Baada ya hapo, hotuba zake zote zimekuwa zikifanyika kutoka ikulu. Rais pia alisusia mwaliko wake wa michezo ya Olimpiki huko Paris, Ufaransa. Mara ya mwisho rais kwa nje ya nchi ilikuwa ziara yake ya mataifa ya Italia na Uswizi tarehe 13 mwezi Juni mwaka 2024. Pengine haya ni matokeo ya mkutano ambao rais na Gen Z walikuwa nao kwenye mtandao wa kijamii wa X, ambapo mojawapo ya mahitaji ya kizazi hiki ilikuwa ni kupunguza bajeti ya usafiri kwa rais. Vera Mora, Kitchen News, Nairobi. Kwingineko, baadhi ya vijana jijini Mombasa.